astima itikerere chikinyila akari ibanteri bakimuromba nende na getio gekinene nethira gichumire na mpuina kumba kwethira kibekira stima no tunende ditaria biraragwane bebi otuma atika bakinyithiri stima bakumba kwethira bakibie bele bakiwanere kinya testima ki endu kinya waki bo barabara cha wetera impanga ruterero rwa Igembe South riboti emwandeki wetu wantheto mukiri ni akari na tori betora rake mwile irerat kiego yento boche Igembe South ara baumerete na muthuro yo munene ende kutota mete yondere barabarene andi nyuma ya mubunge wono John Paul Mwirigi kumba kwethira kireta contractor ukureta stima nterigi na utira stima itekiretwe torenere ukierekana ate ni mete yombeta kwethira kinga barabara ni kietumia ntopa stima batumbeta kwethira bakinyithi kingiro terero bakiwati baki kinyaba kumba kwethira bakiandikithia mabaloa ya kuyolelia stima irase last miles connectivity itomba kwethira sekinyanterigi naende kwatwe countable nibo bakwiwatelelia bawabo kabaumiren na bomba kwethira bakitanga meteye kenda muyumbe wo John Paul atekone bakwiwatelelia ringe na aremo ko bakinyithira stima itorenere ndakuwa mwesimiwa John Paul ukiakwethira batu no yire wa ya form stima toyolelia kya mwile na uteko me abatu imundu na tutuire kithakene tuwe antobake mwile John Paul ndiye ndo kuira ruari ata muntu weyo turomba kura itureke mwile sima irejera siekirwa mwanka kwa gavana siatielwa na wikingi na okwetu kwa sienye kingi ruare mathoro yo kwethira antu barogerero kire kwanjeria witanga mete bongo no to barui mete yekosuia na to aitanga mete yonze sakarware ino irezetie witanga mete ko batwe na o to aterwa batenda inya komenya agweto stima ngote kianire yete sire yete kwa kumheshimiwa lakini ngote kiana agweto ne kingi ke mwake kekeri Nakegeri kete kinyelete akariba ke mule belenji ekingi keu kete temose kwa kungavana Mr. Governor mana sio sientorene no atoretere munene na sientora na ikingi biekero alana iketona baba basabe tayo eta kwa batu totiwa tonjere nuluma jere bokia mwilo batu totena stima oreu ende bakiwabo munkareu te mutongoria we baketha bakiwatambaru ario MCA wo nweti muthe mutwirikana kabako wamwe na kinya mubunge wa Nterenyo John Paul Mwirigi baikira kinya ngavana mutumantu ethingia bakiwabo utewete kyo bari nabo kira tongoria ba nonto utewete na mbere bombete kwetha bukionekana itorenere koitora ibero to athora mno ugebuya ikingi bire zogera barabara ene we bitanje kwa mwezimiwa baratwerera atire mete iyo egoriera mbi stima cie yanjire mete iyo eriera barabara cia nasi enjwa mete to watu waka jibakia mwile kana erie luluma to ata na tuethero gerero mona turunga misuguli cia to ciangwe na kila kitu kenda tomba koruta mete sa indiereko kenda stima ira ciomba koloka na barabara yomba kuendelea mete etoretheti kuita unintrai aura ingware batu otebyo tuona tuwe anto baluluma ukilukira kabako no ukilukira mwesimiwa John Paul babu tuwe katokuwa 2027 tusemania babu endebe ende batu burato kuenda mutuma na John Paul iba ukumele manto ya yeto aki yeto ekaura no nto itotoere katalone kakari katalo buru kate maendeleo ya hukuma ke reporter Meru TV kuma kamwile kiogo ya Tobocho wa Igembe South beta mukiri onkonja Iboya mno mwandiki wetu wantheto mukiri onkonja no tubo twambire nteto cia Meru TV otukona njira ikinyanirite tugitana mbere na riboti cietu ni ati nende ya kamiti bakasa batongeretwe ni murwamiri wa munene murwamiri wa michetho wikene ya Julius Miriti ni baliongete kaunti ya Meru na ntere mwanya cha kaunti ya Meru na mno kire kieni kya Kinuru Stadium kire kiregeri kumba kuthura gichetho michetho imenene akuma tariki 26 cia mweri wa 10 mwaka tariki 1 cia mweri wa 11 no ntwa kwithira twe conduct site visit kana kuona the actual fields kana facilities ira twinacio no ntwa gutumirwa ne achethi bakuma those different counties Ameru bature na mbenene no ntwa twina ageni babaingi bete from different corners of this country
nonto ba festivals to state the whole country we stand to benefit economically na socially kinya politically bado tureshimiwa tudhuri kura ikanya interact in other legislatures now exchange notes on how best devolution has achieved kana ina tukinyete na devolution na ina torekerete devolution barabe na nyumba chio basi fanishi na rua ili kwenda ripewa mapema ili kwenda some new touch ibudhirwe nonto biashara ya accommodation industry ikethira ina ageni. Secondly, kethia kuna transport industry igakura muno Meru andu bonthe bakethia beche thako bageta kire different areas menaba ochethera kungari chieto bikibiki chieto na nyambasi chieto na boibe the bonthe ba study by bakibethakia preparations nonto tokethia twina a very big population ekwenda kumove from one area to the other. Thirite rise cost this Kasa Games in Meru itukumaiturare na Kenya Music Festivals ichirare kunde na Meru County, so it was not easy. There are several other counties ira inganganete kwethira china games in their counties. Not every year mejetho ni thera equal. Batwe turashindana na Kisumu na ibarare kinyabo tayari cost mishedo eze lakini nek kana kamiti bara turingira kura inyinge mono kura 50 kenda Meru etweka neka cost mishedo eze kwa uke kura ira 50 ikonania bena wirigiro bobu inge na bobu nene tukombo bakaria bobu ega inkuromba mu Meru are twete na mbere kurombera kiatho giki. So inkwera antu beto ibe embrace this idea kinya abiachara iba ibange very well nonto biachara ikethe ikiendelea ndene ya Meru County. On behalf of the business community ya Meru ankuga buibange na bukaribishe ageni bwega barebe na nyomba chiao therie nichio chithro chi very clean na kinya prices no bukonsinde ya kenda ageni betu bakomba kurara nyomba intheru na injega na bombe ku identify Meru no theru no kiri. Si wakigina kaunti ya Meru yekene ya Monica Kadhona na chumirite na kubwithe kiatho kia maromba kia uchokia nkatho ni thira irombe tukithire kionekana kaunti ya Meru kinyanyima yangava no mwaro wa kaunti ya Meru mutima ntwethinje kuba kwithira aikuyukia agiti kiatho kini kireti ni antu kathumba ro kinyangava na wa kaunti ya Meru yekene ya mutuma ntwethinje ruono rubangi na kureto kiribatu ni MC Mwitonga ni maromba ja guchokia nkatho jaria jombite kwithirwo jakitongerua no asiri Kadhono na ni jombite kwithirwo jakireta antu baingi governor na mawasiri ona kinyankatha ya mwekuru wa Mpuru ni ombite kwithirwa iri marombene jaja kiatho gyo chokia nkatho gutebinge ikweya atu kurugira Murungu kiatho kyo mwira ibwega yani ndaikwa imochokeretie nkatho kuma nkorone ke maromba yakwa lakini ndaikwa ikaba nduranire kiatho kirankera Murungu ibwega na kiranka tumanto bamenya nto Murungu arua tumumenyerie mugongo yonde anto bamenya ati Murungu nwankinyethetia na nkankumura Murungu ibwega mbere ya anto nkumwira ibwega Murungu nonto kwa itharimo biaku na muno nonto kura Murungu bwa nonto ba safari ra twetete twe Meru etethirete safari raisi nonto bo kiribura twete agatwanga bano mwega utongeria bo bwega mwanka Meru kanjiria kwethira kelindi tharimo biawe bya tombete kwethira tukiona mwanka thai na ninge nonto bonchokia bwa kiama gya gutuma nchoka ndi waziri ya bangi bonde betere watwika no ndatigirwe ndi ninka ndona ifeve nene muno no bura Biblia kuuga kuringana baba ore rwantu ekomyo mwachoka kuwa ibwega no bundeya kuatu Murungu ndeya kuwa ibwega ndai kuwa ibwega mbithie na mbumete ikena muba kwethia ndere example kire bangi na kire ntorera mbumete kayoketa aria wetera kuromba na kuthwania na kubangania ntomba kuwa yetha ina ntomba kuwa no oni mbenda ukaranthi amwe nkabithia mantoka nkayabanga nkabithia thabu bwega mbenda kubithia manto ke Biblia nonto nya Biblia ibunje soerera no enda waka nyumba ate karanthi atala mathabu bwega mbere anjeria waka nyumba.
kuringana na neu kumotongerie ne mieri 5 Meru irarangirwa ni control of budget ye number 4 ero uri akwe nawe Meru twe number 4 na twetete 1 ero uri akwe twetete 1 nontu ngavana uri kuona kuheshimu kilanji na kuthikirira maoni utiwe nkumena utende kuithia Meru mbu ndirenda thiri nontu kinya mbeca itenda kelele mbeca irari cie kuthama Meru buru nontu iriwirwa mbuku ikawata ruti usitetie Laikipia igaitia Nyeri igaitia Kirinyaga igaitia Embu cietete Nairobi ikithama Meru batu turenda kwethia twina thiri mbeca ciethia atia cieye antu barabeta wa investors bakeya development partners bakeya national government ikeya UN United Nations ikeya European Union ikeya African Union bakenda siata bakeya NGOs bakeya na jau nijo ndaikia kuthirwa nkiona na nkigua mbita MC Mwitonga ngikuripotera kuma Thangatha Meru TV. Ibeya muno mwandiki wetu wa Ndeto MC Mwitonga tukinegana na MC Mwitonga nende mubunge wa gicigo mbunge kene thimenti bijikene ya Raim Ndaundi na chumiretie na kuriana na nguture chithirete chietamba nende garwe rais Ruto era yombete kwithira ikirigiro wakwa au kaunti ya Meru yatuma mitho yombe kwithira ikinyanga untubura Raim Ndaundi areganete abuna kuwe ni nguto chiorongo achi utambo therino tukinya garwe kya kote muti yokomba kwithirwa yuki twana te mwitho kinya reko yokethara yukinyanga riboti ya mwandiki wetu wa Ndeto Mutugi wa Kiambi. Mubunge wa North Rahim Ndaud na umerete na kwithukira atongere barutereraga na thirikari baria bakoregana gwako gwa State Lodge airstrip omwe na kieni gya kuthakira golf aja kaunti ya Meru. Kwani watu hao wanataka maendeleo isikuje Meru? Ndio wanakataa, ndio sasa wajaribu kuingia kwa uongozi, ndio wanaseme wameleta. Hapana, wasipinge maendeleo. Kama ni hivyo, hatungefanya hata hizo Mau Road zile zinafanywa in the Central Region. Walikubali barabara zipite kwa musitu. Arara imata jananitie ngutu ati mito ikethereke gitangwa nikenda gwako gwa project ya kiugeje ni propaganda. Kuna mti nakatwa. State Lodge haiwezi jengwa kwa ati open area, lazima kukue na mti kila kitu. Hata Sagana tukienda, wale wanaendaga Sagana hawa viongozi wanapiga kelele na wamewahi kwenda Sagana. Waniambie huko kama kuna mti ama hakuna mti. So watu wale wanasema ati tunataka kukata eka 1000, hiyo ni uongo kabisa. Golf course inahitaji about 100 acres ya 18 hole na airstrip inahitaji 20 acres, lakini itaenda along hivyo ikiwa narrow na mrefu, na State Lodge inataka 50 acres. So total ni not more than 170, na hiyo 50 tayari ama 70 inatoka kutoka kwa ASK show. Kuruki na umirete apinzani bawe bagiciaca nebo kugatia retete murandi jojo North nekenda kaiya miunde ya mwingi. Ushenzi ikiingia kwa mtu kichwa yake inaharibikanga. Sasa mtu mshenzi anasema mimi ati nimeiba miaka 20, si ndio anipeleke kwa EACC kama nimeiba shamba. Anasema miaka 20 mimi naiba shamba. Ni mtu mjinga kabisa yeye, mkumbavu. Anaongea kwa media akisema 20 years nimeiba. Kama niliiba si ndio anipeleke kwa EACC. Mimi siendi kuenda na hiyo ndege. Hiyo ndege itasaidia chakula yetu iweze kufika Nairobi haraka. Kama ni miraa kuliko watu yetu wa ma pickups na hizo zikimbie kuenda Nairobi, na kutoka Nairobi iende pande ya Somalia. Kutoka hapo tukiweza kutengeneza hiyo airstrip, hiyo miraa itatoka Maua ama Lare ama Kangeta ikuje ama Tigania ikuje hapo airstrip hapa ya Meru, iende moja kwa moja iende paka Somalia.
ama mahali itaenda. Kiripotera Meru TV kuma gĩcigo bunge kĩa North Imenti, Mbita Mutugi wa Kiambi. Tukerekana na ripoti ya mwandiki wetu wa Ndeto Mutugi wa Kiambi nende ntuko ya kinthiguro ya ukungwira mpuriane ire ntuko irembe tukwithire gitengo kenda kumenyethania ukaria abanyo mo ire ni untu nyomo ichithirete chiri gwatine kinya nyuma ya mwingi kana ntuko mukuthira bagitumire kuchiwata na kinya uchiura mambura ya kukwithikite akaunti ya Isiolo kienine kia Elsa naranende bamwe batongere barba kubetukuthira bagikinyia akiri mambura yao ne PS wa Wildlife and Tourism wijekene ya Sylvia Museia bakiariria mwingi babarombete bombe kuthira bakimenyera nyomo ichi ya kithaka no tunende kinya kaitene keyete na kirindu kimbithi ira ejete kwamba kuthira gitumira cio kwithira bakithomithwa ripoti ya mwandiki wetu wa Ndeto Mwende Olaibuni. Nayo ntuko yo kongwera mpuria kuanthe nthiguru na riu mambura yani yabwithikite kianine Kelsa kaunti ya Isiolo aramoni wa giteyo kari PS wa mantu ya nyamu cia kithako hamwe na utalii Sylvia Museia akioria kariba Isiolo wita na mbere kumenyera nyamu cia kithaka akiwa kuri na mantu ya miaka thomba ya raia yanachina kumenyera nyumo iji. Kwanza niwakumbushe ya kwamba kuna umuhimu mingi sana ya wanyamapori ambao Mungu ametupatia na faida kubwa sana ya wanyamapori. Na mimi najua pia iko shida mingi sana ya wanyamapori. Na hii dunia kila kitu iko na faida, iko na shida. Tutaendelea kuishi nao. Kuna wakati wanaleta madhara na mimi najua iko issues ya human wildlife conflict. Hii wanyama ambao wanatupatia utalii, hii wanyama ambao ni part of our biodiversity kama nchi, pia saa nyingine wanaumiza raia, wanakula wanyama wenyu, mbuzi na ng'ombe, wanakula mimea. Na kama serikali tumekuwa tukisumbuka sana kuhakikisha kwamba compensation imefanywa. Ningependa kuwashukuru sana watu ya Isiolo kwa kukubali kuregister conservancies. Naambiwa kwa saizi kuna conservancies 12. Na conservancies si kusema hakuna kitu kingine tafanyika kwa shamba yako isipokuwa wanyamapori. Ni kusema tutafanyaje tuishi pamoja na wanyamapori, tuweze kuendelea na ukulima, tuweze kuendelea na utalii, tuweze kuendelea na ufugaji wa ng'ombe na mbuzi, yote pamoja tunufaike. Siku ya leo ni siku ya sherehe ya kusherekea kifaru na nataka nione kama jibu kana furaha ya kwamba katika unajua hii sherehe is national. Tarehe 22 ni siku ya conservation ya kifaru ya kusherekea na inafanywa the whole world, dunia yote. As a county, we have been working to ensure that we have 3 bills for this sector. One of them is the Community Conservancy Bill, and then the Tourism Bill, and the Wildlife and Conservation Bill. Oku, Sylvia na uretia kariba Isiolo weta na mbere kuwata mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na nikenda baeta na mbere kuona matunda ya rantu bange ba kuona. Serikali inatoka kwa Mungu. And nothing happens by chance. Na viongozi ambao sisi tunasoma Biblia, viongozi ni Mungu anateua kwa wakati wake. Mimi ningependa kuambia watu wa Isiolo, serikali ambayo iko leo ni serikali ya Kenya Kwanza na ni serikali ya broad based. Muunge serikali mkono, mupate faida ambayo watu wengine wa Kenya wanapata. Muunge serikali mkono, muregister for SHA. Chukua nafasi ambayo uko naye kwa serikali ya leo, enroll watoto kwa university, enroll watoto kwa TVET, na watoto wa shule ambao mko hapa, msitamani sana kumaliza secondary muende University of Nairobi. Nairobi imejaa. Nataka mwanze kufikiria what do we do about the water crisis in northern Kenya. We need geologists, we need hydrologists. Si kila siku kusema nataka kuwa wakili, nataka kuwa daktari. Iko vitu mingi sana ambaye tunafaa kufanya. Iko conservationist, an array of it. Botanist, biologist. Bakiaria kariba Isiolo ni bachoketie nkatho cia mwanya kire PS Sylvia nontubo kinyanturene ye bakinywira kamwana weta na mbere okaria na kumenyera nyomo iyi cia kithaka. Sisi ni majirani wa KWS na sisi tuna kitu ambaye tunajifunia juu ya mnyama ameitwa faro na juu ya mnyama ameitwa ndovu. Ni kwa sababu kama sio ndovu pale NRT hatungekuwa tunapata carbon money ambaye imeweka watoto wetu kiwango ya shule ya upili, tunalipiwa
kukua katika kiwango ambayo inafurahisha. Tushirikiane pamoja na hiyo mashirika tuweze kulinda wanyama na tuteremshe maendeleo chini ya mashinani ambayo wafugaji. Sababu ya ushirika nzuri ambaye tumehapa kwamba sisi ni marafiki ya wanyama na wanyama ni wetu. Kwa mafunzo saa hii hata ikikula mbuzi yako tunakuja tunaripoti. Kila bilazi wale hapa ni washahidi. Kiripotera Meru TV kuma Isiolo mbeta wa Mwende wala Iboni. Na ruono rwa mwandiki wetu wa Ndeto Mwende ola Iboni rwatukinyia ndeka 50 ane mwake nyuma ya Ndeto cia Uoro kumpa kwithira chiro amana nkulukia atwikira gatanta riboti achia Ndeto cia Meru TV utukuni ukambita muthoni wa kirama nango icokeria ankatho cia mwanya muno tubugutana mbere na ututhiatira kiri mitandao yetu ya ukinyaniria Meru TV Facebook na kinya YouTube ona kinya rutere rwa Signet Meru TV na kinya Pang Meru TV ngakwendera kaita kaka ya tutrimane aroyuke Ndeto cia Meru TV thamu wanja.